Sasa tunaanza majina ya hizi batani nyeusi. Batani nyeusi majina yake yanapatikana kulingana na majina ya hizi batani nyeupe. Kwa mfano, ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia, majina ya hizi batani nyeusi zinaitwa sharp. Kwa mfano, kama hii ni KC, basi iliyoko mbele yake hii itaitwa C sharp. Kama hii ni KD, hii iliyoko mbele yake itaitwa D sharp. Kwa hiyo kwenye upande kama unatoka kushoto kwenda kulia, hii ni C, hii ni C sharp, hii ni D, hii ni D sharp, hii ni F, hii ni key F sharp, hii ni G, hii ni key G sharp, hii ni A, hii ni key A sharp. Kwa hiyo kwa upande wa sharp tuna C sharp, tuna D sharp, tuna F sharp, tuna G sharp, tuna A sharp. Lakini majina ya batani hizi nyeusi yanabadilika. Ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto, hayaitwi sharp, yanaitwa flat. Kwa mfano, hii hapa ni KC, hii ni KB. Kwa hiyo kama hii ni KB, hii ya nyuma yake itaitwa B flat. Kama hii ni KA, hii ya nyuma yake itaitwa A flat. Kama hii ni KG, hii ya nyuma yake itaitwa G flat. Hii ni KE, kwa hii ya nyuma yake itaitwa E flat. Hii ni KD, itaitwa D flat. Kwa hiyo batani hii hii moja, ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia inaitwa C sharp, lakini ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto inaitwa D flat. Hii batani hapo, ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia inaitwa D sharp, lakini ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto inaitwa E flat. Kwa hiyo mtu atakwambia flat au sharp kulingana na uelekeo unakotokea. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la Kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.